Mechi ya mchezo wa mechi ya kirafiki ambapo ikiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo huu wa mechi ya kirafiki ikiwa inaendelea kwa mataifa mbalimbali kizidi sana kupambana na kukuyakiwa yanahitaji kuweza kufikia hasa yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea husani mara baada ya kuweza kushuhudia michuano ya kimataifa ambapo ilikuwa ni michuano ya kombe la kufuzu AFCON kwa mwaka 2023 pale nchini Ivory Coast, ambapo hivi sasa mataifa hayo ambapo baadhi yameweza kufanikiwa kufuzu na baadhi yamekwisha kuondoka kwenye michuano hiyo. Na hivyo basi, moja kwa moja, mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambapo kumeweza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, kati timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ni wenyeji wa michuano ya kombe la Africa Cup of Nations, ambapo kwa mwaka 2024 zaidi ya timu ya taifa ya Mali. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila taifa limeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba linapata matokeo mazuri na kuweza kufanikiwa kujiweka kwenye nafasi nzuri hasa kwenye ngazi za kimataifa. Na hivyo basi tuseme kwamba kila kitu kipo shwari, ambapo kila taifa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapata kile ambacho kinachostahili. Je, ni timu ya taifa ya Ivory Coast itafanikiwa kupata ushindi ama ni timu ya taifa ya Mali itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huu wa kibabe sana. Kikubwa, endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa na kwa habari moto moto. Na tukitazama pia kwa mechi ambazo zilizoweza kucheza za hivi karibuni, ambapo kwa Oktoba 8, 2016 timu ya taifa ya Ivory Coast ikifanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli matatu kwa moja, lakini mechi ya Oktoba 6, 2017 sare ya bila kufungana, na huku tukishuhudia Ivory Coast wakipata ushindi wa goli moja mnamo wa Julai 8, 2019 zidi ya timu ya taifa ya Mali, ambapo ilikuwa ni michuano ya Africa Cup of Nations. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya michuano ambayo tunaona ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Je, leo hii ni timu ya taifa ya Ivory Coast ama ni timu ya taifa ya Mali? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huu wa leo wa kibabe sana. Santeni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.